Tupo na powerbank hii. Hii ni powerbank ina maa 20,000 made in China. Jina lake usiniulize, lakini hii kesi kubwa ni system. Pamemonyuliwa mwenyewe kapachimba vizuri tu ya tu focus, kapachimba vizuri tu pako vice versa, lakini anyway, acha tuibadilishe. Kesi kubwa ni system charge ya hii powerbank, ndo tatizo. Cha tubadilisha nyingine, tuangalie mambo yatakuwaje. Kwa vizuri nataka tuifanyie kidogo taratibu. Tunasubiri blower ipate moto. Hii ndo socket yetu ya nini yetu. Acha tusubirie imalize ipate moto. Tunasubiria blower ipate moto, tupate tuichomoe. Tayari naone kama nini. Acha tuifanye. Sherehe tumefika. Toe mazima tu pamoja na bati vyake. Toe tu pamoja na yetu ni hii ndio socket yetu. Tuangalie utaratibu wa hapa tunaangalia utaratibu wa kuchange charging ya AC, lakini meno yote kama unavyoona hapo meno yote imeng'wanyuka hii. Kwa hiyo sidhani kama itakubali, lakini acha tuone.
kama itakubali au la. Bahati mbaya tamino zote zimekatika zote, kwa hivyo tamino zote zimekatika. Njia zote zimekufa. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kufanya utundu, sio chingine. Utundu ili mambo yakae sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya hapa ni tuiweke kwa spagula, sio kitu kingine. Kwa hiyo ili tusafishe hapa pembeni zote za kufulia. Hapa kufulia, kisha kwa kufulia tunaulaza. Tukisha kuulaza carging AC, lakini meno yote kama unavyoona hapo, meno yote imemanika hii. Kwa hiyo sidhani kama itakubali, lakini acha tuone kama itakubali au la.
mbaya, tamino zote zimekatika zote. Kwa hivyo tamino zote zimekatika. Njia zote zimekufa. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kufanya utundu, sio chingine. Utundu ili atae sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya hapa ni iweke kwa spark glue na sio kitu chingine. Kwa hiyo itabidi tusafishe hapa, tusafishe njia zote kwa clear. Pako clear, kisha kuwa pako clear tunailaza hiyo. Tukisha kuilaza okay. Tuendelee. Tuishakaa hii imekaa hii tayari, kila kitu kiko kwenye position, tamino zote zimekamata vizuri. Kwa hiyo kilichobakia ni kuifunga, na hivi ndio unavotia. Unaipaka spark glue kwa chini. Ukisha kuipaka spark glue kwa chini, unaibandika pale unaitulizia mpaka ikauke. Ikisha kukauka, unaiacha, unaisolda kidogo, alafu umemaliza. Au unaifanya kuidindikimiza tu kidogo, alafu kama pembeni mtakuwa mnataka kuongezewa spark glue, unaongezea. Ukisha kuongezea, unakuwa umemaliza kazi na system itatia chaji kama kawaida. Kwa hiyo hivi ndo jinsi ambavyo unafanya kwa simu ambayo imekuwa ni. Kwa hiyo hapa kilichobakia ni kuifunga, tuifunge basi, hakuna cha zaidi. Hizi betri ziko very very low, kwa hiyo acha tuziboost kidogo. Tunaziboost, chaji inakwenda vizuri tu huku. Tunaziboost kwa muda mdogo tu. Tunaziboost
kidogo. Naifunga hapa, naifunga, nimemaliza. Okay, na hii tunaiweka hapa. Haijaunguza hii. Da. Matokea short kidogo, lakini anyway. Oh my goodness. Shaunguza isi. Matokea short, lakini acha tuangalie. Tuangalie, imetokea short kidogo, waya zimegusana. Acha tu tuangalie, sijui kuna tatizo lolote ama bado tuko sawa, tutajua. Okay, waya kila wakati unajipendekeza tupige solda, tuifutie solda, alafu tuangalie itakuwa. Chomeo ilikuwa iko nje ya kamera, lakini ni kwa sababu zilikuwa zinagusana, kwa hiyo mkanda ilikuwa panahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo nikaona bora niache kamera pembeni kidogo ili nishughulikie moja tu. Kwa hiyo hizi hapa nimechoma huu, nikachoma na hapa, nikachoma na hii hapa. Kwa hiyo hii tayari. Acha tu test kuchomeka waya, tuangalie je, itaingia ama haitaingia. Yetu inaonyesha hapo inaingiza kuna 0%, lakini chaji inaingiza. Kwa hiyo chaji inaingia, ni 0%, lakini chaji inaonyesha chaji tayari inaingia. Kiachana na hivyo, ili ianze kuingia ni kuchomeka betri, inaonyesha kuwa inaingia. Kwa hiyo tayari nini yetu inafanya kazi. Tukutane kwenye video nyingine. Usubscribe, kulike, kucomment. Utaifunga hii alafu imekwisha. Kwa hiyo hivi ndo una fix kesi kama hii.